Tunazungumza jambo hili kubwa sana kwa wakati huu. Msimamo ni jambo la maana sana. Yesu akauliza, je, na nini mnataka kuondoka? Petro akasema, Bwana, tuende kwa nani? Maana wewe unayo maneno ya uzima. Huo ni nini? Msimamo. Mtu kwa maana Kristo akisha kusimama sasa, Kristo akisha kutimiza yote yaliyo muhimu na ya kipekee, tayari ameshamwamini Yesu na pia amepokea wokovu, amezaliwa mara ya pili. Kinachofuata ni kuwa na msimamo, kwa sababu maisha ya Kikristo ni safari. Lakini mimi nitazungumzia safari za aina mbili tu. Maana yake safari ya maisha imejaa misukosuko, sema amen. Amen. Au nabisha. Safari za maisha, safari ya maisha imejaa misukosuko mingi sana. Na ningekuwa na nafasi ningezungumza zaidi, kwa sababu somo hili ni refu sana. Lakini kwa leo nitadomoa domoa mambo machache tu kwa faida yako wewe msikilizaji. Sema amen. Amen. Ukiangalia ulimwengu huu, nigusie kidogo safari ya misukosuko katika maisha ya ndoa. Watu wote wa kwenye ndoa wameinama chini sasa. Kwa nini mmeinama mapema? Kwa sababu nitoka ndoa. Ndoa ni heshimiwe na watu wote, imeandikwa. Kwa maana hiyo basi, misukosuko katika ndoa ni mingi sana. Mimi sitasema yote. Mwehu mmoja akaondoka siku moja, anaenda kijiji cha mbali sana, sikojulikana. Amefika huko usiku, ukaingia akaona sasa hapa nitaliwa na fisi, nitafute mahali pa kulala. Akaangalia nyumba zilizo nyingi nyingi ili asipate shida. Ameingia pale, akakaa pale, kwa sababu ni mwehu, hana taratibu zile, hana ratiba ya kwamba atabisha hodi, sijui afanye nini na asalimie na nini. Alikaa, alipokaa pale, baadaye mwenye nyumba naye akafika kusema, mimi kweli nina safari, naona tu nilala hapa. Basi wakati huo wake zake na yule mwenye nyumba wanakuja kutoka machungani na mifugo yao, huyo mwehu anawaona, wakaanza kukamua maziwa. Mwehu anawaangalia, na yote hayo baadaye akaanzisha mazungumzo yule mwehu. Mimi nazungumza nazungumza habari za nani? Mimi sijaenda kwa Yesu. Wao maruka mbali, unasema nazungumza habari za mwehu. Nazungumza habari za mwehu. Naomba unifuatilie vizuri. Usiponifuatilia vizuri nitakuacha mbali ajabu, na hapo mimi nitakuwa sina faida kwako. Sawa pendo? Kwa hiyo naomba, mimi nazungumza habari za mwehu. Mwehu akaanzisha mazungumzo na mwenye nyumba. Akamuuliza hivi. Hivi wewe baba hapa una wake wangapi? Yule baba akasema, nina wake wawili. Akasema, na mimi huko niko